Kwa jina naitwa Kasim Kimbole. Na mimi ni mwenyekiti wa Mwangaza. Swali langu linakuja hivi. Mmesema naweza kutoa ruzuku kwa vikundi hivi vitano vyenye thamani ya milioni 75 kwa niaba ya kwamba na wao watachangia milioni ngapi? 75. Na tukasema kwamba kupitia baba yetu Mamboleo ana uwezo wa yani tunasaidiana na yeye na sisi lazima tupitie kwake yeye kwa kuhakikisha kwamba tunamuuzia yeye mpunga. Je, katika kipengele hiki kama kutakuwepo hakuna makubaliano mwafaka kwenye bei na sisi tumeweka mkataba na nyinyi ya kwamba Mamboleo ndio tunamfanyia hivyo, je, bado haijawa monopoli? Lakini mbali na hivyo, vikundi vitano katika hela hiyo ambayo mnataka kutoa kama ruzuku, kwa mfano tukope tukodi trekta kwa kutengenezewa miundombinu kidogo ambayo tuko nayo, ni raha iliyoje kwa vikundi hivi vitano vikatununuliwa zile zana kwa mchango wao wote wa pamoja, kama watakuwa wamekizi, kama ni leveling machine wawe nayo wenyewe na kama ni trekta wawe nalo wenyewe, kwa kusaidiana zile heka kidogo ambazo wataweza kuzitengeneza na kwa faida ya vikundi vingine. Wanagasi, unahisi inawezekana vikundi vitano vikakubali kukusanya pesa yao kufanya hivyo? Inawezekana. Inawezekana. Na nazungumza inawezekana kwa sababu gani? Mwalimu amsha ili tuamshe ikasema baada ya kuwa na kikundi kimoja kimoja individually mwisho tutakuwa na vikundi vingi ili iwe nini? Ni ushirika katika Rufiji. Na ukaanzisha ushirika ukasema hapana, kwanza tuendeni kwa kimoja kimoja, baadaye tutakuwa na ushirika vikundi vingi. Isiwezekane vipi? Ama ndio utufundisha, sio kweli? Nilichofundisha ni kweli. Nataka kuwaambia swali tusijibu moja kwa moja kwa sababu za kiufundi. Sawa, nilichofundisha ni kweli, lakini najua kasi lazima ujue kuna dynamics za mambo mbalimbali. Sawa, muda mwingine mnabidi mdivert ili safari yenu iweze kufika vizuri. Sasa kwa nini viongozi tunaomba kufanya diversion ili mambo yaende vizuri mpaka sasa hivi vinatufanya katika mtindo huo? Ni kwa sababu nyingi mbalimbali sana za kiufundi. Mnajua hapa tuna wakulima kama 5000 mpaka 6000. Lakini hapo kwa sasa si labda 2000 na labda wakulima na Mamboleo last season ni 269. Muone shughuli. Mkiwa na liambuli likubwa tunaoshirikiana kwa Rufiji wanake nini? Mtakuwa mna makelele mengi, mnapigana kelele muda mwingi, mara barua kwa wilayani, mara mnayokuwa na maana, mara ni kuliko kufanya swala za uzalishaji. Bado katika kwanza hivi tuende kwenye vikundi. Mnapozidi kujitambua, unajua penye njaa bana shida nyingi. Tunataka kwanza tupunguze njaa. Mtakaa vizuri mtaongea wala soka zisoka. Hapo tumekaa kampuni madani tunafanya jambo moja. Sababu si njaa kidogo tumepungua kwa tulipotoka. Sawa. Kwa hiyo vikundi ambapo bado vina njaa viwe katika mwamvuli mkubwa amwezi. Hapa pana mfano mzuri sana kwa kweli. Pana sako sasa vijana. Ni vurugu mechi kwa taarifa ambazo nazo mimi kuliko maendeleo. Sako zoka yaanze sidhani kimepata zaidi ya milioni 20 ina miaka mingi. Lakini pesa sijarudi, kuna fujo huku. Mtu mmoja kwenye wajumbe kapeleka barua karibia 80 kwa mkuu wa wilaya, bwana uongozi utufai kwa misheni na nini. Sawa. Kwa lengo la kwanza, kwa nini hatukufika kwenye mwanguli huo wa ushirika? Tunamwomba atupunguze njaa. Mimi nafarijika kuona kina mama leo kuona kwa washirika yao. Sasa unajua huyu unaweza mkafanya naye biashara. Ukimwambia huyu ungana na huyu mnunue leveling machine yenu, anaelewa kwanza kwa nini wanunue na maana yake. Lakini kabla njaa kupungua, mama ungesema hicho sema. So rahisi. Tuyaache hapo. Sawa. Kweli kabisa nasema unachoongea. Lakini dhana ya mradi sio kukupatieni kitu cha kufanyia biashara. Kwa sababu ukishakuwa na trekta moja la vikundi vyote, ukishakuwa kifaa cha kufanyia biashara, ampewe sio ampewe mtaji wa kufanyia biashara. Hiyo moja. Ownership iko wapi? Matrekta yote ya vikundi vyote yamekufa. Kwa sababu hayana mwenyewe. Ule mradi pale ule. Mradi wa Segeni. Mradi wa Segeni umekufa kwa sababu hauna mwenyewe. Mradi sehemu inayolima mnalima nyie. Sawa? Sehemu nyingine imekufa kwa sababu haina mwenyewe.
Kwa hiyo mkipewa trekta litafanya kazi ule upiapo, ule upio kiki kishapotea limekufa. Kwa hiyo nafikiri sio lengo la. Sio lengo la mradi. Mkataba, kwani sasa gani mnapata shida ya nini basi? Sawa. Ngoje niweke sawa bwana. Mimi sikusema kwamba kwa sababu ya uzuri uliouona tuliofanya sisi pale ndio kwa sababu ya kusema kwamba tunakubalika kwingine kumekufa. Na mimi sikusema kwamba hivyo zana ambazo tutakuwako tumenunua sisi kwamba ziwe chini yetu. Nimesema mama yetu yupo mambo leo atakuwako navyo hivyo vitu lakini viko ni vyetu sisi. Bwana leo mimi nataka eka moja hapa mtutengenezee sawa kuliko zana hizo kuchukuliwa kupewa contractor ambaye atakuwa anatukodisha itakuwa tunanyanyuka kama tunanyonyoroka. Kasimu, tutoe taratibu. Tutoe taratibu. Sawa. Tutoe taratibu alafu shusha pumzi ili tuweze kuelewa.